jumla ya kwamba tunashiriki mashindano ya Sekafa ambayo mwaka huu yatafanyika nchini Rwanda, na hii leo makundi yamepangwa na Simba Sports Club. Tumepangwa kundi A na timu ya Singida, timu ya Jamus pamoja na timu ya Mogadishu City. Zote hizi ni timu ambazo tutakutana nazo kwenye kundi letu, na imekuwa kama taarifa ya kushtua hivi kwa wana Afrika Mashariki, kwa sababu muda mrefu ama miaka mingi zaidi ya miaka 7-8 Simba hatujashiriki michuano ya Sekafa, lakini safari hii purposely tumedhamiria na kukusudia kushiriki michuano hii ikiwa ni sehemu ya kufanya maandalizi kwa maana ya pre-season kuelekea katika msimu unaokuja wa mashindano. Mara nyingi tumekuwa tukienda nje ya nchi ama nje ya bara la Afrika, aidha Uturuki, Afrika Kusini ama Misri, kwenda kuweka kambi. Lakini sasa hivi tuna changamoto kubwa ya muda. Leo hii ukiangalia muda uliopo leo ni tarehe 9 siyo 10. Ligi inarejea tarehe 12 wiki ijayo, mwezi ujao. Kwa hiyo ukiangalia hapo tayari una mwezi mmoja. Hapo bado wachezaji ndio kwanza wana wiki moja tangu wameenda mapumziko. Kwa hiyo muda ni mfinyu kweli kweli wa mapumziko na pre-season. Sasa tukapiga hesabu zetu za kiufundi kwa kushirikiana na benchi la ufundi, tukasema the best way ya kuweza kupata muda wa maandalizi na muda wa mapumziko, basi tufanye pre-season yetu kwenye mfumo wa mashindano. Na mashindano yako wapi? Mashindano ya Sekafa. Niko ambapo tukafikia maamuzi ya kwenda kujiandikisha na kuthibitisha kushiriki mashindano ya Sekafa, na ratiba imepangwa hii leo. Tunasubiri kipenga kipulizwe ili twende tukashiriki mashindano hayo. Kulingana na hiko ambacho umekisema, ratiba ya ligi, ratiba ya ngao ya jamii na ratiba yetu kijumla, haitaweza kutupa shida kwa upande wetu? Haitatupa shida. Kwanza ushiriki wetu wa Sekafa utakuwa wa kimkakati. Mwanzoni hatutakuwa na ile full mkoko watakao shiriki Sekafa. Urejeo wetu wa timu ama ushiriki wetu utakuwa ni wa kitofauti kidogo. Mwanzoni wataanza wale wachezaji ambao hawakupata nafasi sana katika ligi msimu uliomalizika. Hao ndio watakao kuwa regular players kwenye michuano hii ya Sekafa. Alafu wale wachezaji ambao wametumika sana wenyewe watakuja kujoin baadaye, watajoin pre-season na baadaye watajoin Sekafa yenyewe kwenda mpaka tamati ya mashindano husika. Sawa, semaji hilo limemalizika au kuna cha kuongezea kwenye hilo? Cha kuongezea tu ni ushirikiano kutoka kwa wanasimba. Tayari tumeshafanya maamuzi hayo, na lengo kubwa la mashindano haya ni kuipa nafasi timu kufanya maandalizi kuelekea msimu unaokuja. Na wachezaji wapya watakaokuwa wanasajiliwa na wenyewe watakuwa wakijiunga na kambi hiyo ya hapo Rwanda kwenye Kagame. Hivyo mpaka atakapofikia tamati, timu imekamilika, pre-season imekamilika, mashindano yamekamilika, tunaendelea na mambo mengine. Sawa, sema hilo limeshamalizika. Hii leo tena kuna taarifa nyingine taasisi au klabu imetoa kuhusiana na mdhabuni wetu J-Root na zoezi zima la jezi za msimu ujao. Walau tupitishe kidogo mchakato ukoje, nini ambacho kinazingatiwa, pesa ngapi, na taarifa kama ambavyo ilivyo. Taarifa kutoka J-Root ambaye ni mzabuni wetu wa jezi za Simba Sports Club, kupitia kwa mkurugenzi wa kampuni hiyo Bwana Joseph Regasira, leo anayo furaha kubwa kuwatangazia wana Simba ambao wana shauku ya kuuza jezi za Simba Sports Club ama kununua jezi za Simba Sports Club kuanzia hii leo tarehe 10 ya mwezi wa 7. Tunaanza kupokea pre-order ya jezi kwa ajili ya wale wote ambao wanataka kununua kwa bei ya jumla, wanataka kwenda kuwauzia wana Simba kwa bei ya rejareja. Na safari hii J-Root, baada ya maoni ya watu msimu uliopita, safari hii amepunguza volume. Msimu uliopita ilikuwa ni bando 3.
ambapo ni sawa na pisi 1800. Kwa wauzaji wetu wadogo walipata kidogo uzito wa kununua pisi zote hizo. Safari hii amepunguza, ni bando 2, ambapo bando moja inahusisha pisi 660. Kwa bando 3, kwa bando 2 pekee ni pisi 1300 na ngapi na 20 fulani hivi. Kwa hiyo ukiwa na bando 2, maana yake wewe unakidhi kuwa mnunuaji wa bei ya jumla, na kama unataka hivyo basi cha kufanya ni kuweka pre-order yako. Ziko namba pale, unatuma oda yako ama unawasiliana naye kupitia timu yetu ya mauzo, alafu oda yako inakaa standby pale ukisubiri uzinduzi wa jezi uje ukabidhiwe jezi zako. Kwenye bando hilo la PC, kwenye bando hilo kwenye mabando hayo mawili, maana yake utachanganyiwa kulingana na mahitaji yako. Kwa mfano kwenye PC 1320 utasema mwenyewe, nataka nyekundu pisi kadhaa, nataka nyeupe pisi kadhaa, nataka blue pisi kadhaa, ili mradi zitimie volume ya bando 2. Baada hapo nalipa, unasubiri mzigo wako. Ujumbe kutoka kwa Joseph Regasira ni kwamba jezi ya msimu huu ni kinanda kweli kweli. Jezi ya msimu huu ni balaa kweli kweli. Umeziona semaji? Tobi? Acha tu. Umeziona? Baada ya kuiona jezi ya Simba nikazimia. Bwana mimi nishachoka. Jezi umezimia? Nikazimia, kapoteza fahamu. Wakanimwagia maji ya maisha. Nikazinduka. Wakanionyesha tena. Nikasikia nzi. Uzuri wa jezi kaka. Na sioneshwi hivi. Naoneshwa kwa mbali hivi, lakini unafanya mapigo ya moyo yanakwenda kwa kasi vibaya mno. Kaka, mwaka huu Joseph Regasira Jerut amefanya kufuru kubwa sana kwenye jezi. Natamani nikuhadithie kidogo. Wewe siri yako, wewe kifua cha huna. Kwa hiyo anasema Jerut ya kwamba jezi ya msimu huu ni jezi ya viwango vya juu sana. Kama unafikiri jezi ya msimu uliopita ni nzuri, basi jezi ya msimu huu ni nzuri mara 18,000. Ni jezi ya standard kuanzia kitambaa, mchoro, quality na kila kitu chake. Na kwa mantiki hiyo basi wale wote ambao wanataka kuuza jezi ya Simba waweke pre-order zao mapema ili kuepuka usumbufu. Usisubiri, unajua kuna wengine wanasubiri mpaka ikizinduliwa